wadau wazee, kuna hii argument nimeona kwa mtandao, like what is your relationship with your parent. Like nimeona madem fulani waki complain, wanasema sijui walikuwa waliambia mother yao, like waliomba kama their parents wanaweza stay na watoi wao au wakianza kuhustle tao ama kuhustle huko dubs ama outside the country, like uwache wazazi wako watoto wako. As a lady, umejifungua, una bwana, like a single mom, so you want to take your kid to your parents so that you can hustle. So mzazi akikuambia for you to live here your kid, you need to be providing this amount, most of them wamesema between 15,000 to 20,000 a month. That's what their parents ask them to be sending monthly. Now watu wana complain, wanasema waongeleshani na mama zao, wanasema watumiangi mama zao anything. Maze, like you see the way you are struggling with your kids, you venye tu raising your kid, the way you are struggling with your kids, that's the way your mother struggled with you. 8 of you or 10 of you or 6 of you aka struggle hivyo kuolea venye una struggle saa hii na wewe mtoto wako mmoja. So mother yako amemaliza her part, anataka sa a relax, apumzishe akili. Then huo unataka kumpelekea watoto wako ama mtoto wako, na ukuwa unamtumia maybe 1,000, 2,000 a month. First of all, remember huyo mtoto, the grandmother, your mom, sasa akitoka hivi akienda out, like maybe ameenda chama, maybe ameenda soko, akirudi lazima akuwe amebebea mtoto something. As you do, wewe pia ukitoka kwa nyumba ukienda nje hivi, narudi umebeba mandazi, umebeba something sweet yenye na itafresha mtoto, that needs money. So mother yako akakwambia umwache 20k 15k ni ya mtoto wako, it is not hers. Your kid needs to be happy. Mtoto akiwa peke yake ama akiwa yeye na mzae, they can eat ugali sukuma, wanaweza kula ugali sukuma na walali. But kama uko na mtoi mdogo, you cannot, lazima utenshu at least umebalance, umetafuta kitu fiti, kitu mzuri yenye mtoi atakula akifurahia. So guys, stop blaming your parents wakikataa kubeba majukumu yenye. Stop blaming your parents. Ati sasa uongeleshi mzazi, ati sasa sijui, ati mama yangu sijui alifanya nini, nilitaka kumwachia mtoto akakataa, mimi simuongeleshangi, simtumiangi kitu. Wewe ni kina nani hapo? Ni actually ni group, like ni wengi, ni wasichana wengi nimeona kwa mtandao waki complain venye mama yao sijui aliwaitisha nini, wakuwa wanatuma sijui pesa fulani. Sasa unataka kuipelekea mama yako mzigo yako, na hata wewe huyo mtoto wako akiza na kuletea mtoto utakataa? Obvious. Put yourself in your mother's shoe and let me tell you, hata umake milioni ngapi huko inaitwa golf. If you are not in good terms with your mother, you will never succeed. Utakuwa unapata tu hiyo pesa inapotea. Na si hata umerogwa, usianze kusema ati mother yako amekuroga. Zi, you need blessings from your parents for you to succeed in this life. So, personally, of course nitakuwa na watoto madem. Lakini no one, hakuna mtoto atazaa alete mtoto kwangu. Hakuna.
ikifika time ya kuzaa, you know yourself. I can help you kidogo, but not that ukuje sasa uniachi ati babu, ati my mom na my dad wako home na wapelekea mtoto. Let's make sense, eh? At home, we are eight. Yeah. Unaweza imagine, mother amejifungua watoto eight. Amewa raise kutoka mtoto akuwe mdogo. Eight colleagues, eh? Eight colleagues. Watoto wanane walikuwa na ile kitu inaitwa colic. Hii colic ni hii kitu inasumbuanga watoto tumbo wakiwa wadogo. Like it gives parents sleepless nights. Yeah, exactly. And it doesn't end there. Mtoto akiwa mdogo, eh? Kuna tu lazima attention, lazima unataka attention yako. So when you are alone, kuna vitu unaweza fanya. But when ukiwa na mtoto around, kuna vitu utaji distance. Lazima, yeah. So if you can go hustle, kama wewe uko peke yako, you can go hustle anywhere. But when you have kids and a family, you need to be around there. Yeah, you need to be around. So, tafadhali, kama uko na watoto, leave your parents out of your family. Kwani wewe, fala, wewe, ulishi na shosho yako? See my father, lakini they need to get it. Because I've seen some ladies saying that they have cut their relationship with their mothers because they refused to stay with their kids. They did well. Yes. Walifanya mzuri. Au ujui kitu ambacho wazazi wamepitia. Ujui kitu ambacho huyo mama amepitia. Na akifikiria tena kupitia the what she went through. See mzuri. So, kindly, if you are there and you at one time you wanted to take your kids to your mother to stay with them, but mbona mchaguangi baby daddy at first? Kwa sababu niliona wa kwanza kuna mwenye alisema ati nilikuwa nataka kupelekea mama yangu mtoto, akasema nikuwe namtumia 15,000 monthly ya kutake ya mtoto, alafu akasema nikaamua nikapeleka kwa baby daddy hata simtumi yangi shilingi. So you did the right thing. So the right thing, but mbona baby daddy akuwa the first option? In fact, baby daddy should be the first option. So hii relationship ya mother yake ameikata. Mama yake, let me tell you guys, listen, maombi yako haifikangi anywhere. Mtu asikudanganya ati maombi yako yanafika anywhere. Maombi ya wazazi wako ndiyo inakusaidia. Maombi yako itasaidia tu watoto wako. But your parents' prayers very important. Wale watu hana wazazi, your case is different. Your case is different. Lakini wale watu ambao wako na wazazi, your parents' prayers, inafikia good faster than your own prayers. You see, wale hana wazazi, you are favored by God. You are favored by God. But sisi ambao tuko na wazazi, our parents are our first God. Our first God. Hao ndio wanaongea na God, alafu baraka zinakaa. So never in any way kujikosanisha na mzazi kwa vitu ambazo doesn't make sense. Alafu madem pia waache hii mentality ya hata nikipata mtoto nitapelekea tu madhangu home. By the way, kuna demu mwenye ashai niambia ati yeye ameraiziwa na grandma. Aliniambia hata nikipata mimba, shosho yangu haezi shindwa ku raise mtoto. So you can imagine shosho yako. That's what girls are talking out there. Shosho yako ameraise watoto wake. Maybe hata ni wewe pia nyinyi amewaraise. Tena unataka kuleta vitukuu araise. That's not fair. At least in your lifetime you need some period where you enjoy, like you just need to be alone, enjoy your life. Na nini hiyo ndio kitu ambayo wazazi wenu ambao wamekataa kuishi na watoto wenu wanataka. They are living their future, like their time is limited. They will go anytime, watakuacha hapa. So let them live their life, let them relax, let them enjoy. In fact, watumie pesa sahi. Kama uliacha kutumia mama yako pesa kila leo, tumwa kitu, tumia wazazi pesa. Let them be happy.